Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makilele Ozil. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Na ukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie na habari hizi za majonzi. Huko Kasaba katika sekta ya Nganja tarafani Fizi ni kwamba watu ambao idadi yake bado kujulikana wameripotiwa kufariki dunia usiku wa kucha siku ya Ijumaa ya tariki 9 Mei 2025 ndani ya kijiji cha Kasaba sekta ya Nganja tarafani Fizi. Hivyo ni kutokana na mafuriko yaliyotokana na mto wa kijiji hicho cha Kasaba ambao ulijaa kwa mvua kali iliyonyesha. Watu, majumba, mifugo na vitu vingine vya samani vimeteketea kwa ajali hiyo. Kulingana naye Akili Bernard, mkuu kiongozi wa sekta ya Nganja, amesema idadi ni kubwa ya watu waliofariki dunia kwa tukio hilo. Akili Bernard, tumsikilize, anaeleza yafuatayo. Kwa kweli ni kwa majonzi mengi sana ambayo tumekumbana nayo kwa muda huu ndani ya sekta ya Nganja. Usiku wa kuamkia leo kijijini Kasaba kwenye ziwa Tanganyika, groupement ya Basikalangwa, mto uliweza kujaa, na wakati ulijaa basi ulileta mawe, ulileta mchanga na kufunika nyumba nyingi sana huko Kasaba. Hivyo miili ya walio wengi bado haijaonekana. Bila ni kubwa, hadi sasa utafiti unaendelea ili kuweza kujua ni watu wangapi ambao wanapoteza maisha. Ina maana kwamba hiyo ni tukio hasa la pili tangu niwe kwenye uongozi wa sekta ya Nganja. Hali kama na hiyo pia iliweza kushuhudiwa huko Kakone tukiwa ndani ya groupement ya Babungwe Sud na kupoteza pia miili ya watu. Sekta ya Nganja kwa umoja ambao tunao, kwa kweli tuko kwenye majonzi mengi. Na hiyo ni pia napeleka sauti hii kwa serikali yetu ya tarafa la Fizi na mkoa wa Kivu ya Kusini kuweza kuwajia msaada, kuwa nao pamoja kwa matatizo ambao wanakwenda kukumbana nayo kwa kuweza kupoteza jamaa na marafiki. Pili, kwa mashirika ya haki za binadamu, mashirika ambayo huwa inasaidia raia, basi waweze kuja, sababu dega imena dega materiel ni nyingi sana katika kijiji hicho cha Kasaba. Kwa kweli nitaomba watu wote waweze kulia pamoja nasi wenzetu ambao wamepoteza maisha na vitu vingi kuweza, mali nyingi kuweza kuharibika, mitumbo mingi kuweza kupotea katika kijiji hicho cha Kasaba. Na huko katika mji wa Baraka ndani ya manispa ya Katanga ni kwamba wasiwasi mkubwa umetanda kwa raia wa eneo la Kimanga manispa ya Katanga mjini Baraka jioni ya Alhamisi ya tariki 8 Mei 2025. Hivyo ni kutokana na vurugu iliyotokea wakati wa kutaka kumsimika mkuu mpya wa kijiji hicho cha Kimanga na kupelekea jeshi la wazalendo kuwasili kwa wingi eneo hilo ili kujaribu kuzima presha ya raia waliokuwa nayo. Akizungumza na Tanganyika FM, Bwana Saidi Nyangeri Gober, mkuu wa kijiji cha Kimanga, ameonesha hapa namna gani mkasa ulivyokuwa. Mimi nakuja kuhakikisha habari ambayo ilipita pale jana mida saa 10. Jana tuliona wazalendo wakisindikizwa na kundi la Ngena Milingita Nyembo aliyekuwa chef de groupement Balala Side hapo nyuma. Lengo lao kufika Kimanga wazalendo pamoja na kijana ambaye alikuwa chef alikuwa na lengo mbili. Lengo la kwanza ilikuwa akuje kumshimika mwingine chef de village tofauti na huyo ambaye anawapatia habari kwa leo. Na lengo lake la pili ilikuja atie komite ingine tofauti na ile ambaye anashimikwa humo musita ba déplacer interne akisindikizwa na wazalendo. Wakati walipowasili pale Kimanga na sisi tukawaona, tukasikia habari na sisi vile vile tukaenda kuwakamata wengine wazalendo. Bahati mzuri na Mungu asifiwe, wale wazalendo ambao tulienda kuwakamata hawakufanya chochote, na ile maneno yao wala ule mpango wao hawakutimiza
kupitia wengine wazalendo walifika pale na wakawatuliza, wakarudia, na wazalendo ambao walikuwa na wao yule kijana Ngena Milingita Nyembo na wao wakarudia, na wale ambao tulienda kuwachukua vile vile na wao wakarudia. Hali ilikuwa ya sitofahamu, haikuwa mzuri zaidi kwa sababu wangilijeruliwa pale ni sisi raia, na kwa kuona sisi raia mara na mara tunajeruliwa, ingilikuwa heri serikali yetu ambayo tuko nayo kwa sasa ikamate maamuzi mazito kupitia hali ya usalama ambayo iko tofauti kwa leo katika komini yote ya Katanga wala vile yote ya Baraka kwa jumla. Na pendekeza kwa serikali ya mji wa Baraka hiyo hali waingilie hayo kati, kuchunguza Ngena hali zake ambazo anazifanya ili tendo isiendelee wala isitokee katika komini yetu ya Katanga wala katika vile yote ya Baraka kwa pamoja. Tujelekeze huko katika mji wa Uvira ni kwamba mama mmoja amejeruhiwa vikali kwa kupigwa risasi isiyo ya kutazamia ndani ya manispa ya Kamvivira mjini Uvira, huku mwili wa mtu mwingine uliokuwa na alama za kuchomwa visu na watu wasiojulikana umeokotwa ndani ya mji wa Uvira siku ya 5 ya wiki tunayo. Sura ambayo inaendelea kuonekana katika mji wa Uvira inaendelea kusababisha ukosefu wa usalama kwa hali ya juu mjini humo, zimesema duru zetu za mahali. Kwake Chako Changu Bon Ane, mmoja kati ya malida wa kijamii mjini humo Uvira, ameanza kuanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa. Leo mnamo vile ya Uvira, usalama uko karakterize na evenement salama mdogo. Evenement ya kwanza, kuna mama anaitwa Mavita ambaye amepigwa masase mnamo quartier Rugenge usiku wa jana kukucha leo. Mama huyo alikuwa tu mwake mnyumba, ndipo mule masase limkuta masase mbili. Moja imempiga kwenye shingo na lingine lisase limemkamata kwenye mkono. Kwa sasa mama huyo anapatikana ndani ya hospitali generale yetu ya hapa Uvira, anatunzwa. Kwa salama kidogo, anapumua, anaongea, lakini maumivu makali sana ya masase mbili ambayo imempata, ambayo dina exchange de tir entre wazalendo na FRDC yetu ya hapa ya secteur Sokola district de Sud. Na evenema ya pili, kuna mtu ambaye ameogotwa leo asubuhi mnamo quartier Mulongwe avenue Ndimbao kujuu, alikuwa amefungwa mikono na amechomekwa bisu. Tumekuta tu asubuhi mwili siokuwa na uhai, mtu ajulikani, ndipo ameogotwa na amezikwa na raia. Amezikwa na quartier ya Mulongwe kisha ruhusa ya procureur na meya wa jiji makamo ambaye anakamata interim bwana Apenda Kipara Kiki. Hiyo ndio hali ambayo tunayoishi katika vile ya Uvira, lakini pia kusinyale mamefianza kwa wazalendo na FRDC ndani ya vile ya Uvira. Na alipoulizwa uhusiano uliopo kwa sasa kati ya wazalendo na jeshi la taifa FRDC, mwanasheria Chako Changu Bon Ane amejibu yafuatayo. Hakuwezi kuwa relation nzuri kati ya FRDC na wazalendo kwa sababu ya mambo mengi zaidi. FRDC inaendelea kuchekelea mzalendo. FRDC haija considere mzalendo kama partenere wake. FRDC haijakamata hatua nzuri katika attitude ya kukolabore. Mzalendo naye angali anainyore kama mwenye mission yake ya kuproteger raia, angaliki FRDC na yeye kuja kusaidia serikali. Mpaka sasa umoja na dharau mwenzake na mwingine na dharau mwingine, mpaka hatuoni kwamba kuna sura nzuri ya kutulinda sisi raia. Ndio maana unakuta masasa yanapigwa mingi. Ingine jambo ni kwamba FRDC inatuma wasoda wake kutia juu ama chini ama pembeni ya kaya wazalendo bila wazalendo kujua, na FRDC kwa tabia ya kwenda usiku. Sasa wanapoenda usiku, mzalendo anajua kwamba ni M23 inakuja, hakieleweki nini nasumbua FRDC kwa deployer bila kujulisha partner wake mzalendo na kwenda usiku. Hiyo nayo inakuwa kama vile changamoto ambayo tunayoishi katika vile ya Uvira. Mtangazaji, utakumbuka ya kwamba mwenye anashimamia FRDC na mwenye anashimamia security ya nchi ni mheshimiwa Rais Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo, na yeye ndio mwenye alifera apel kwa wazalendo, na wazalendo wanakuja kusaidia nchi.
na wanatumika mu administration yao, wanasimamiwa na General Padiri. Wote wawili wanapaswa kuheshimiana, wote wawili kukolabore, wote wawili waone kwamba mmoja anafaa kwa mwingine na mwingine anafaa kwa ule mmoja. Hiyo ndio jambo. Huku wakiangalia entere ya raia iko wapi? Raia inaomba amani, inaomba usalama, inaomba mapigano na M23 ambayo imetusumbua, tumeishi vibaya. Hiyo ndio ambayo tunaitafuta kama vile raia wa chini. Na huko katika mji wa Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika, ni kwamba Johnson Kasongo, waziri wa jimbo la Tanganyika usikae na masuala ya mambo ya ndani, amepiga marufuku kuendesha biashara vya pombe aina ya Sapora jimboni Tanganyika. Akiwa kwenye kongamano la waandishi wa habari, waziri alisema kuwa ni marufuku kuuzisha pombe aina ya Sapora na tena ni marufuku kutumia kinywaji hicho cha kilewe katika jimbo nzima la Tanganyika. Olombo Jije Dokta ni mwenzetu wa huko katika jimbo la Tanganyika Kalemi, ametuandalia ripoti ifuatayo. Hii inakuwa ni hatua kuchukuliwa naye waziri jimboni Tanganyika usikae na masuala ya mambo ya ndani Johnson Kasongo. Alikuwa anaeleza hii ni muda wa kongamano aliokuwa nayo na vyombo vya habari. Waziri anaeleza kwamba inakuwa kabisa ni marufuku kuendesha biashara na hata vile vile kutumia kinywaji kama na hiki kenye makali hali ya juu kuitwa Sapor. Hatua hii kufuatana naye waziri jimboni wa mambo ya ndani inakuwa natokana na kuona madhara ambayo kinywaji hiki kinakuwa nasababisha kwenye afya ya watu wanaokuwa nakitumia. Ikiwa ni kinywaji kutokea huko Burundi, nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sapor ilikuwa hapo mwanzo kwanza nakatazwa kutumia nchini humu kutokana na kwamba ilikuwa nasababisha kabisa maafa makubwa kwa wale wanaokuwa naitumia. Waziri anakuwa naeleza kwamba inakuwa ni muhimu kulinda afya ya raia wanaokuwa naongoza, na hata vile vile anakuwa naalika kwa jambo hilo wale wote ambao wanakuwa nafanya biashara hivyo huwa naviondoa kwenye masoko muda wa siku takriban 15. Johnson Kasongo anakuwa naeleza kwamba kwa wale wote ambao watakuwa naenda kinyume na hatua kama na hii, tajari kuna kuweko na kamisheni moja ambao ilikuwa nasimikwa kwa ajili ya kufuatilia hatua hili iliwe nafikia kuheshimiwa. Litakuwa nafanya matembezi mlango kwa mlango wa maduka ili kufikia kushika wale watakaokuwa naenda kinyume kabisa na utaratibu wa serikali. Waziri anaeleza kwamba hatua kama na hii ambayo inakuwa nachukuliwa inakuwa naambatana na wazo iliyokuwa nachukuliwa na serikali eneo ya kitaifa ikihusu kupiganisha biashara ambao ni hatari kabisa kwa afya ya raia wa Kongo. Wakati ule kumbushe kwamba mamlaka ya mji wa Kalemi ama manispa ya Kalemi kwa kipindi ya siku chache iliyokuwa napita ilikuwa vile vile nachukua hatua ya kukataza vinywaji mbalimbali vya makali hapa mjini Kalemi. Pale ilikuwa nashikilia baadhi ya boksi kuviunguza moto, lakini hata hivyo vinywaji kama na hivyo vinakuwa naendelea kufanywa biashara na kutumiwa mjini Kalemi. Na tujelekeze huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba mwanasiasa Martin Fayulu wakati mmoja alionekana kumkosoa mkubwa wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi, lakini sasa amebadili msimamo wake na hata kusema kuwa yuko tayari kushirikiana naye lakini kwa masharti. Akiongea na waandishi habari wa RFI, Fayulu amesema aungi mkono makubaliano yoyote ya amani ya nchi ya Rwanda ikiwa wananchi wa Kongo hawatashirikishwa. Matamshi yake ameyatoa siku chache kupita tangu Mei mosi mwaka huu. Yeye, rais wa zamani Joseph Kabila, Moise Katumbi Chapwe na Delice Nsanga walitia saini azimio la pamoja la kutaka kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa kupata suluhu ya mzozo unaoendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumalizia taarifa zetu hizi za habari na huko Burundi ni kwamba maelfu ya wafuasi kutoka katika vyama vya kisiasa mbalimbali wamekusanyika mkoani Gitega kwenye uzinduzi rasmi wa kampeni katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Juni 5, 2025. Zaidi ya wanasiasa 900 watagombea ubunge wa baraza la manispa, watu 10 wakiwa wanatarajia kugombea kama watu huru katika viti vya ubunge na 3 wa baraza la ushauri la manispa. Katika uzinduzi huo, rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amehimiza kuimarishwa kwa demokrasia kwani ndiyo njia sahihi ya kukuza siasa na maendeleo nchini Burundi. Rais Evariste Ndayishimiye amezungumza yafuatayo. Intwara ya demokrasi ihurenganzira umwene gihugu bwo gushikiriza ivyiyumviro vyiwe
mbere akagira n'uburenganzira bwo kunegura ibitagenda neza. Hatari demokrasi usanga batemera. Utawala wa demokrasia unampatia uhuru mwananchi wa kutoa maoni yake, lakini pia na kukosoa ambayo hayako vizuri ndani ya nchi. Sehemu ambako hakuna demokrasia kupiga marufuku wagombea kuwa wengi. Wanasiasa huitana maadui kwa sababu hawajatambua nini maana ya demokrasia. Hakuna asiyejua kuwa siku zilizopita uchaguzi ukikaribia watu roho zilikuwa juu, na uchaguzi ukikaribia ilikuwa ni kama wakati mwafaka wa kumdhalilisha mgombea mwenzake. Na hayo yote yalitokana na roho ya ubinafsi kutoka kwa viongozi waliopo madarakani. Inafurahisha kuona kuwa Warundi walishatambua kuwa siasa sio kuzika jina la mwenzake, maana baada ya siasa maisha yanaendelea. Waliokuwa kwenye utawala hapo awali hawakuwa wanawaza kama kuna ambao wanaweza kuongoza tofauti na wao, na ndio maana katika maazimio ya amani Arusha Tanzania walikutakuwa migogoro iliyotokea Burundi ilitokana na waliokuwa wanataka kusalia madarakani wakati hawana faida kwa wananchi na wale ambao walikuwa wanataka kuingia madarakani. Vy'amahoro basanze imvo z'injyane zabaye mu Burundi ari injyane zabaye hagati yabizigitirira ku ntebe y'ubutegetsi kandi atacu bamariya bene gihugu. Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni kupitia sauti yake Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe. Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndio mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote. Karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea, kwa sababu tuna wafanyakazi na madirector wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.